rambo ya ndogo. Mwangu vipi? Mzima. Utani. Gani cheka? Gani cheka mrembo kweli yani. Kama nakujua hivi. Unanijua kwenda kutoka. Ah, bwana, nakujua kwa unatupenda mzuri kweli rangi yako nini ikatae. Unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Unaelekea wapi? Unaelekea pale kwa yule mama mkubwa. Fanya nini? Mkubwa. Umetumwa nini? Mimi nakutaka kuoa. Tisa. Eh, sasa mtakuta. Lakini usisongee motoni. Umotoni wewe ndio wa peponi sasa na kwa mimi ndio nini? Gari kwa kupika. Au wewe unipiki mimi nakutafuta mtu anatupikia. Sasa haya kama mwambie mzee, mwambie babangu mkubwa na kubali. Hiyo ndio unakumwona nini na nakupa. Vitu gani? Kama utapa viazi. Viazi, ule, ushibe. Sawa. God up best popular mzuri. Sasa nitapita kwa baba ndani. Mzee. Mzee mama ndio kwa nini kuuliza mzee mama ndio cheka na kupata. Hapo. Poa. Was nice talking to you. Nitafika hapo sio? Nakupenda bure unanifaa kabisa. Ubarikiwe. Haya. Asa, asante. Nae kacheka. Mimi hata ukinichukia nafikiri najali. I don't give a fuck. Unanichukia kwa kukuambia ukweli. Ukweli ni kwamba hakuna anayekuja kukusaidia usipojisaidia. Maisha yako ni jukumu lako na ni jukumu lako peke yako. God damn it. Nyanyuka hapo ulipokaa mwanangu, pambana. Huo ndio ukweli ambao hautaki kusikia. Maisha haya mwanangu, hakuna atakayekuja kukusaidia hapo ulipo. Hiyo nakwambia for a fact. Take it or leave it mwanangu. It's a hard pill to swallow, but this is the reality. You control your own destiny. Each and every day you have a chance to make a choice. Kwa hivyo chaguo ni lako mwanangu. Utaendelea kukaa au utanyanyuka kwenda kupambana. Maisha yako ni jukumu lako na ni jukumu lako peke yako. Let that sink in. Haya bana, sikukata kojo mwanangu, sikukata kojo mwanangu. Mpoli poli mwanangu, nimejichanganya. Bali umetisha. Unasoma. Unasoma. Salute kama zote mwanangu. Hakuna vijana wanaosoma kama wewe miaka sasa hivi. Wapo TikTok tu kwenye mitandao Facebook. Wana chokola chokola simu. Ndio maisha yao magumu, hawana maendeleo yote mwanangu, umetisha. Mdogo wangu umetisha kabisa yani. Eh bwana, mimi ngoja nitafuta sema kukojoa. Nyuma respect sana. Nyuma nyuma ni kwamba hapo hapo. Hapo fresh. Acha nikate kodi. I don't want peace. I want problems always. Desire. Jana amenifurahisha huyo kijana. Yaani anasoma mwanangu. Yaani yupo mazingira ya nature kama hivi, kijani, fuli kijani. Sasa kijana zilipo matakoni mnaangalia mikojo. Mnashindwa kuzingatia ninachoambia kuhusu kijana na kitabu. Ni kenge kweli mnazingatia mikojo na ndonga ya bahari. Mzungumusi, mzungumusi. Mwanangu wajambie, subiri niwajambie. Kijambo cha kibahari cha mume bikra. Sema nini sio kesi? Jamani. Ngoja wala jamani. Ngoja hapo lini la. Ee bwana. Mama mae wala eda sopo wa kulele deki chimakeke wa gana faidi mama mae. Adila mama, nenda kuvuja kimoja muda sio mrefu. Sasa hivi nenda kuvuja kimoja ting tang ting tang. Haikatai kulalili tena. Mzungumozi limechili hapo tala vya lili. Vijana mnaenda kupiga punyeto. Tata. Napenda ndonga ile nyoko, napenda ndonga ile pinda hivi, ile pinda hivi, ile pinda hivi kidogo ile pinda hivi. Iyo nyoka unapendaje kwa? Unapenda hivi kitu cha mpingo, sio? Ndio. Unapenda ile yenye kichwa kama rungu, afu kunyuma nyembamba, au unapenda yenye kichwa kidogo, alafu kunyuma kaboriti? Unapenda hivi? Isiwe yenye kichwa kikubwa, iwe ya. Mimi nashindwa kujielezea bwana. Jielezee bwana, jiachie maisha, jiachie. Basi ngoja nielezee haya mimi kwa upande wangu, kwa sababu ni ya baby wangu.
hiyo iminyoka isiwe na kitu cheki kio cha kawaida, lakini huko yani iwe standard, wanasema sijui inakuwa kichwa kinakuwa ni yeah, it's not, but you can say hi as well. You can say hi from there. Ya wana mama mko hapa anawapa hi. Nimemuona mzuri, mwambie ni mrembo sana. She says you are beautiful. Okay. Yeah. Okay. Okay. Bwana, wewe ndo mama mko, au sio bwana? Kanipa mtoto wake, au sio kanipa mtoto wake. Ametoa na mali. Hoja mimi nimeolewa expensive shit, ngozi atako ngozi ya mbuku. Nimeolewa. Mama mko waga anampiga mabusu, namkumbatia, namshika mkono. Nakaa kifuazi mbele yake kizungu, si unajua? Yeah, hivyo vizuri. Yeye mwenyewe anajivunia ngozi yangu. Ngozi ya tako, hii ngozi ya tako. Sio na ngozi ya pumbu. Mbupu sisi nakaga hivi jamani mbupu. Sasa swali nikijita ngozi ya tako, ngozi ya mbupu anakasirika. Wakati mimi ngozi ya tako, ngozi ya mbupu teki ugoko wa mama mwenyewe. Hivi gula baria. Guli nenda shule. Guli imetoka Uswahilini guu vumbe wamekuwa mtu udongo alipojibishana anafanya maisha yake kizungu guu ile mama mwenyewe. Ngozi ya black mama, mama mae viongozi na mimi nimesema tutaendelea. Yaani nikikwambia chagua mdole. Mama unaomba kuna dessert. Alafu unaomba kuna main course hapa, meal main course. Hapo kuna kitu cha starter mama mae unaomba chagua mdole. Tunataka kwenda mali baada ya wewe. Hatari wewe. Ni muhimu sana kujipenda na kujivunia jamani. Ah, maisha bwana. Jikubali jinsi ulivyo bwana. Hapo anako anaanza kufikiria ndonga yenyewe ipo vipi? Ndonga yenyewe nyeusi, ndonga yenyewe je ina mishipa, ndonga yenyewe itakuwa ina melemeta kama jongoo. Yaani hiyo ndonga ipo vipi vipi kama midole ndio wanawake bwana, na kuna akili zao potofu kule. Wanafika mbali basi.